God found me a woman. My woman, my priority. She fell in love with the wire. She means the whole world to me. Yeah, yeah, yeah. You love me better than I love myself. I just want you to know. You trust me better than I trust myself. I just wanna give you love. 'Cause when I close my eyes, I know you are right here with me by my side. Oh,
tunaiona imesimama, atujui imeshikiliwa na nini. Wewe ni mkuu sana kuliko vitu vyote duniani, tena unatisha kama nini. Mimi hapa bado natafakari, kuna mahali nimepita sijui nimepita, kuna vile nimepita sijui nimepita, kuna mahali nilikutana na simba wa time yake peke yake. Bye.
naiona imesimama, atujue imeshikiliwa na nini. Wewe ni mkuu sana kuliko vitu vyote duniani, tena unatisha kama ni. Kumuona jinsi alivyokuwa mrembo zaidi ya warembo kabisa. Aha, ndo huyo. Aha, yeye yuko na wimbo wake special. Ndo huyo Lili jamani, njere njere pa Lili.
amependeza jamani. Asante sana. Saidia nuku mbele. Smile ya reverse kwa mwe. Kikeni jamani, siharibu wewe mtafadhali. Aha. Aha. Halo. George anasema niko hapa. Waiting for you, my sweet darling. Hello. Kwa kiwango ka. Ache. Jere jere bhai. Haya haya. George anapasa pasha misuli pale. Akisubiria jamani. Ampeleke paka kule Kanani. Hiyo ni Kana ya Galilaya hiyo. Aha. Wapi wale wa Kanani jamani? Mbembo ndio huyo. Asante sana. Nikuambie. Natafuta. Lugha nzuri. Ya kusema asante. Ninajua sina lugha kukueleza. Cheka George, cheka. Wamependezana jamani. Hata kala kundanena ishe. Wanapendezana kabisa. Skiza message ya wimbo huo jamani. Hili akisema ni asante. Kwa kiwango gani? Ngoja mtaona mastaili sasa hivi ya bwana harusi hapo. Mesema wale wanachukua mapicha pia tusizibe wenzetu. Tuwe mahali ambapo kila mmoja anaweza kutazama na kaona urembo. Aha. Acha hisi. Aha. Nani? Pigia angolia huku wala funanyo. Pigia angolia huku wala funanyo. Ni Jerry Ostori jamani. Aha. Basi wapi nduru la matrons. Na waona pale wamependeza. Wanasema pia sisi hataki kuachwa nyuma. Tunataka kufanya fanya majambo na mavitus. Aha, kwenye tafisha pia matrons. Nili atakapofika pale akiwa na Giorgio. Aha. Kwenye nalo Arena. Aha. Hata ukiangalia height nayo ni ile ile yani. Hiyo alipimana vile. Aha. Inapendeza jamani. Asante sana, asante kama kapotelea wapi. Aha. Asante sana. Wala kuchukua mishono pia tuchukue chukue. Hapo nyuma kuna warembo wawili jamani. Undamba ni mtuna ndugu huyo lakini wafuate Facebook watakuambia vizuri. Mm-hmm.
Basi Matua Sandra. Ambayo wamekuwa kingojea sana pamoja na familia pamoja na marafiki. Hii ni ile siku ya kipekee ambayo kila mmoja wetu alikuwa anangojea, na tunamshukuru Mungu ambaye amewezesha na siku hii kawa na ikafanyika. Jina la Yesu lipewe sifa. Kwa hivyo ningependa tuende moja kwa moja kwa ajili ya ku exchange vows ili tukamalize hiyo sehemu. Najua ya kwamba tumekusanyika mahali hapa sisi wote kwa ajili ya kusherekea hii siku ya kipekee, siku ambayo Mungu mwenyewe aliiweka katika maandiko na akaiumba. Wakati alipoumba, basi hata hii siku aliumba. Maandiko inasema ya kwamba hakuna jambo ambalo hufanyika kama Mungu hajui. Kutambua tu uwepo wazazi wote kama wako, kabla hatujaenda mbali, tuko na wazazi wa Lilian. Amina. Tupigie Bwana makofi mazuri. Wazazi wa George. Amina. Tunamshukuru Mungu kwa wema wake. Jina la Yesu lipewe sifa. Ningependa kumwalika kwa afike zile. Karibu sana Mr. George, ningependa ukasimame hapa. Msimamizi wako akasimame upande huu. Karibu. Vilevile ningependa kumuuliza biharusi akielekezwa na msimamizi wake wakaweze pia kufika. Asante sana Lilian kwa kufanya hii siku kuwa siku ya baraka. Pamoja na George, umefanya hii siku katuleta hapa sisi wote. Tunamshukuru Mungu kwa siku hii, ni siku yenu. Mpe nafasi atembee polepole ili akaweze kufika leo, ni siku yake. Hatumwarakishi. Leo ni siku yake. She means the whole world to me. Yeah, yeah, yeah. You love me better than I love myself. I just want you to know. You trust me better than I trust myself. I just wanna give you love. Amen. Ningependa wazazi wa Lilian wakaweze kusimama. Watu gani?
Je, mko na ufahamu ya kwamba msichana wenu na ya kwamba mnampeana ili akaweze kuolewa siku ya leo na George? Ndiyo bwana, makofi mazuri. Kwa hivyo ningeomba ya kwamba Mr. and Mrs. Kenga, mnaweza chukua viti vyenu. Asanteni sana, Mungu wabariki kwa kutukubalia. Asante sana, mnaweza chukua viti zenu. Leo wakafanyike mume na mke, na tumesikia wazazi wamekubali ya kwamba hayo yafanyike. Amen. Okay, ningependa kupigia bwana makofi mazuri. Ningeomba kana mkono wenu wa kulia. Niruhusu niseme maneno yafuatayo kwa kizungu. Kiswahili itanisumbua, ili nataka wao waweze kujibu. If either of you knows a reason why you may not lawfully marry, you must declare it now. Nimewauliza ya kwamba vows ambazo wanaenda kuchukua zimejulikana na Mungu, na kwa hivyo kati ya wao kama kuna mmoja yeyote ana dukuduku na wasiwasi na mwenzake, aseme sahi ya kwamba mchungaji, wacha iishie hapa, kuna ndoa, tutai cancel, tutasherekea, tukule chakula, hatutaacha, tutakula alafu tutaenda zetu. Kuna kitu yote kama hiyo, George? Kuna uhakika tuendelee? Lilian, Aishwa, should we continue? Beautiful. Ukamugeukie Lilian. Ningeomba mwachiliane mikono. Ningeomba msimamizi wa Lilian achukue hiyo kitu Lilian ameshika, aishikilie. Ningeomba Lilian kumface George. George, ningeomba utuhakikishie ya kwamba je, ni huyu ama amebeba dada yake akaleta hapa, ama amebeba jirani akaleta hapa, ama amebeba rafiki wa Lilian akamleta hapa. Kindly confirm to us. So I will request you to unveil the veil, ufunue kitambara ambacho kimemfunika bibi harusi, ili ukaweze kututhibitishia kwamba ni yeye. Kindly go on. Chunguza, chunguza vizuri, hakikisha ni yeye. Tuhakikishie kwamba ni yeye. Eh, ni yeye. Na hakika? Eh. Si dadake? Hapana. Amen. Hakika? The one I've been waiting for all my life.
Now to the groom. I want you to repeat after me. Lillian, I want you to focus. Right? I, George Rua. Take you, Lillian Tatu. Take you, Lillian Tatu. To be my wife. To be my wife. To have and to hold. To have and to hold. From this day forward. From this day forward. For better for us. For better for us. For richer for poorer. For richer for poorer. In sickness in health. In sickness in health. To love and to cherish. To love to cherish. Until death do us part. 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 According to God's holy law. According to God's holy law. And this is my solemn vow. And this is my solemn vow. Amen. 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 Now I'm going to ask the bride to take the vow. Nitauliza Bibi Harusi ili akaweze kuchukua viapo zake. Okay. Mwangalie groom. Mwangalie George. I, Lillian Tatu. I, Lillian Tatu. Take you, George Rua. Take you, George Rua. To be my lawfully wedded husband. To be my lawfully wedded husband. To have and to hold. To have and to hold. From this day forward. From this day. From this day forward. From this day forward. For better for us. For better for us. For richer for poorer. For richer for poorer. Say it again louder. For richer for poorer. For richer for poorer. In sickness and in health. In sickness and in health. To love and to cherish. To love and to cherish. Till death do us part. Until death do us part. According to God's holy law. According to God's holy law. And this is my solemn vow. And this is my solemn vow. Amen. Let's watch out to mshangilie Bwana. Never been here before. Somehow I know that this is how it feels to fall in love. Amen. Baby, you know I thank you so much. Thank you so much. God bless you. Mungu akubariki sana. Tuthibitishe kama ni pete ama si pete. Amen. Mwenzangu ameconfirm ya kwamba ni pete. Okay. As you are going to take this ring, whenever you look at your finger and you see the ring, remember the purity of your love. Right? Remember the purity of your love. The second thing, jambo la pili, hii pete inakaa mviringo. Haina mwanzo wala mwisho. Inatukumbusha umilele
wa upendo ama pendo ambalo mumelianzisha. Praise the Lord. Haina mwisho, utazunguka na uizunguke hivyo. Na basi hii ndoa na huu upendo ambao uko unawaongoza kwa hii ndoa uko hivyo. Hauna mwanzo, hauna mwisho, utaendelea hivyo mviringo hivyo. Bwana Yesu apewe sifa. Amen. So ningependa ya kwamba nikaweze kuziombea ili tukaweze kuwapatia. Tuamini pamoja. Everlasting Father, in the name of Jesus Christ, we thank you, Lord, and we bless you because you are faithful and a great God. Oh Lord, my Redeemer and my Father, thank you for these rings. I sanctify them, Lord, with the blood of Jesus Christ. I commit this ring unto you. They stand as a symbol and a covenant of this agreement, and the love it represents, the love in their lives. Father, we thank you and we bless you because, Lord, it is sanctified and dedicated unto you as holy. In Jesus' name we pray. Amen. Coach, takupatia hiyo pete. I request you to take the ring and put it on the finger, of Lilia. Just put it there and hold. Ekelea tu hapo na ushikilie. George, you repeat after me. Lilian, I give you this ring. As a sign of our marriage. With my body, I honor you. All that I am, I give to you. And all that I have, I share with you. Including my phone. Including my ATM. Including my passwords. With the love of God the Father. God the Son. And God the Holy Spirit. Amen. And now to the bride. With the knowledge of description that I've said about the ring, the forever, the purity of love, I'd like you to place the ring on the finger. Don't put it inside, just put on top and hold. And now, Lilian, you will repeat after me. George, I give you this ring. As a sign of our marriage. With my body, I honor you. All that I am, I give to you. All that I have, I share with you. My phone. I share with you. My WhatsApp. I share with you. My money. I share with you. Within the love of God. God the Father. God the Son. And God the Holy Spirit. Amen. Amen. And now, Lilian and George, after having pledged your love and loyalty to each other, and having sealed the pledge with the ring, I do now, acha niseme kwa Kiswahili. Sasa Lilian na George, baada ya kuchukua viapo vyenu na baada ya kuitia muhuri na hiyo ring ambazo mume exchange,
na mamlaka ambayo nimepewa na Mungu kama mchungaji, na mamlaka ambayo nimepewa na sheria ya inji na taifa letu la Kenya, na watangaza bibi na bwana. Hivyo basi kwa pamoja tukiwa washuhuda wa hapa duniani na Bwana ukiwa mshuhuda wa mbinguni, tumenena hii ndoa imebarikiwa kuanzia leo na hata kuendelea milele katika jina la Yesu Kristo. Asante maana umesikia na umetenda. Kwa jina la Baba, la Mwana na la Roho Mtakatifu tumeomba na kuamini. Tuwashangilie. Tuwashangilie kwa makofi mazuri. Tuwashangilie kwa makofi mazuri. Niwe ni mzuri wa sura na tabia pia. Hata iweje penzi la Mungu. Kata, kata, kata keki. Kata. Kata, kata, kata keki. Kata, kata keki. Kata, kata, kata. Ha? Masaidia kukata sasa sana. Mlishe bwanako, mlishe, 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 mlishe keki, mlishe, mlishe, mlishe. Mlishe waini, mlishe, mlishe, mlishe. Simuimbe basi jamani, hata kama tumechelewa. Amuimbe. Ampati keki kama muimbe. Mnyweshe darara tera. Mnyweshe waini, mnyweshe, mnyweshe, mnyweshe. Mnyweshe waini, mnyweshe, mnyweshe, mnyweshe. Sasa kwa heshima naomba mpelekee keki wazazi. Hata hii keki patiana hawa hawa makeki girls. Wengine waganye, wengine waende kenjile pale, wengine waende pale. Safe time, sawa. Ndio, tunaona wanaolisha wazazi wa upande wa kuume.
Gelegele basi huko. Ndio hao kwa upendo wanawapelekea wazazi wao wafanye wakuke. Shangwe na vigelegele. Tupate wachungaji, wachungaji. Asante sana, asante sana. Mungu awabariki wale wa SDA tafadhali. Msitucheleweshe. Masauti Kenyan boy. Nadia Queen of the East. Alexis. Ninachojua uzee upo, usijana unakwenda. Ule urembo haupo, miaka zikienda. Je, utanipenda nikipata michirizi? Utanipenda kikijana chukitambi? Nauliza utanipenda yangu maziwa ya kilala? Uzani utanipenda ama utaoa tena? Oh my baby, usiwe na shaka, mimi mwenzako na kupenda. Ule urembo upo hata miaka ikienda. Kwanza ndo utandoka ukipata michirizi. Lazima flati tami, nitacheza na kitami. Hivyo hivyo nitakupenda, hata kifuani pa kilala. Nami useni utanipenda, nikipata kiara. Oh, oh, oh. I hope utanipenda, my baby, mpaka kesho. Kufa kuzikana, mina baby, mpaka kesho. Niamini nitakupenda, baby, mpaka shahidi yetu Mola. Ile siku mioyo iliposhikana, ukanipenda na mikakupenda, ndo nilijua milele tutuachana mimi na wewe. Rejana ni moshi, uko shua na mimi, na mimi. Tukose udosi, je utakuwa na mimi? For better for us, iwe better for us. Hata tukiyumba, mama, tuwe pamoja. Ni bado nitakupenda, kama kipato umekosa. Kesho nitakupenda, hata mgongo ukikunja. Hivi utanipenda, kama mziki ukudumu. Kweluze utanipenda, nikipata kiara.